kutoka pembe zote za dunia, ini Sam TV. Kutoka pembe zote za dunia, ini Sam TV. Karibu. Baadhi ya wafuasi wa ngome ya Raila Odinga iliyopo mjini Kisumu wamesema watamuapisha Raila Odinga kuwa rais wa taifa la Kenya ili Kenya iweze kuwa na marais wawili, na iwapo mahakama haitakubali hilo watakubali Kenya iweze kugawanywa mara mbili. Kando na kauli hiyo, pia mpenzi mtazamaji, wafuasi yao wa Raila Odinga wamesema kwamba wanakubali hukumu ya mahakama ya juu ya taifa letu la Kenya kuweza kutupilia mbali ombi la Raila Odinga kubatilisha matokeo uchaguzi wa urais wa Agosti 9, uchaguzi uliweza kumtambua kinara wa Kenya Kwanza Daktari William Samoei Ruto kuwa mshindi. Tunataka Raila Odinga awe rais wetu ili tuwe na marais wawili, na iwapo lolote litatokea tutahitaji Kenya iweze kugawanyika. Wakiojiwa na vyombo mbalimbali vya habari, wafuasi yao walisema wamekubali uamuzi huo kwa kuwa ni wakongwe katika maisha ya nchi yetu ya Kenya, na kusema tatizo lililopo hapa nchini Kenya ni pesa ambayo inapoteza nchi. Nimeikubali na kuweza kuipokea hukumu hiyo kwa moyo mkunjufu, kwa sababu tunaishi nchini Kenya na tumeyaona mengi, na tatizo kuu la Kenya ni pesa, nikimaanisha rushwa. Pesa inaipoteza nchi, aliongeza mmoja wa waujiwa. Wafuasi yao walisema mahakama kuu ilitoa hukumu yake, lakini tunasubiria jenerali wetu ambaye ni Raila Odinga atoe uamuzi ni wapi tunaelekea, na ikilengwa ni risasi yake ya mwisho kuweza kuwania kiti cha urais. Na sitawahi piga kura kwa sababu baba hatakuwa debeni, kwani ataenda kustaafu. Raila Odinga alikuwa akifurahi na kuenjoy uungwaji mkono wa hali ya juu aswa eneo la magharibi mwa Kenya, na amekuwa akifukusia kiti cha urais zaidi ya mara tano tangia mwaka 1997, na kila chaguzi amekuwa kidai kwamba anahujumiwa. Kuchaguliwa kwake Daktari William Samoei Ruto kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kumeweza kuzua ukosoaji mkubwa kutoka kwa wafuasi wa Raila Odinga, ambao wamesema kwamba hawawezi wakamuita William Samoei Ruto na kuweza kumtambua kama rais wao, kwani watamuita Raila na kuweza kumtambua kama rais wao kama walivyofanya mwaka 2017, na chaguo hili ni sawa, tutafanya hivyo. Nchi yetu ya Kenya ndiyo nchi inayoongoza katika mataifa ya Afrika Mashariki ambayo uchumi wao ni bora, lakini taifa letu linalaumiwa kwa kuwatesa raia wake kutokana na bei za bidhaa kuwa ghali zaidi na ukosefu wa ajira, ikiwa ni tatizo ambalo nimeweza kukita mizizi miongoni mwa vijana. Kutoka pembe zote za dunia, ini Sam TV.